السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. أما بعد. Tukufu Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani bwana wetu kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea na darasa zetu za maqasid ya surat As-Sajda, kama tulivyotangulia kuzungumzia maqasid ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tukiendelea na sura hii ambayo ni sura adhima iliyokusanya mambo mengi katika mambo yanayohusiana na usul al-aqida, asli ya aqida. Ndio katika sheria tuna misingi ambayo inaambatana na usul na ufuru'. Furu' ni zile yale matawi katika dini, na tuna kitu wanaita usul. Mara nyingi usul ni thabitun, na kulingana na wanazuoni wa fiqh au usul, mara nyingi inapelekea kwa wale watu wa usul au mambo ambayo yakiwa ni usul yanakuwa ni thabitun, asli ya misingi. Ndio kuna usulu din, na watu husomea somo wanaita usulu din, asli ya dini, na kuna vitu vinaitwa furu'. Katika masala ya asli mara nyingi hakuna tofauti. Huwezi kusikia watu wanatofautiana katika usul ad-din. Hapa kwenye furu' ndio mara nyingi watu wanakhtalifiana. Kwa hivyo masala makubwa yenye kuzungumzwa katika sura hii, sura ya ambayo itakuwa ni sura ya ngapi tuliyosema? Sura ya 32 kulingana na utaratibu wa sura. Kwa hivyo kunazungumziwa masala ya imani, masala ya wahi, masala ya ba'th, yani watu vipi watafufuliwa, kisha inazungumziwa masala ya jazaa يوم القيامة. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa kulingana na yale waliyofanya. walanudhiqannahum min adhabi al-adna duna al-adhabi al-akbar, katika yale mambo ambayo yanazungumzwa katika sura hii. Tukiendelea na katika yale maqasid, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii dhikru infiradi llahi ta'ala bi khalqi as-samawati wal ard. Mwenyezi Mungu ataja kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pekee aliyetukuka ndio anataja ya kwamba ameumba mbingu na ardhi, kisha wabayan ba'du madhahir qudratihi. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akielezea baadhi ya qudra zake, ana uwezo gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwa yeye badi'u khalqi, yeye ndiye mwanzilishi wa viumbe vyake, wa nash'at al-insan, na vile vile yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeanza kuumba wanadamu. Wakasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhalika alimul ghaibi
washahada. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alim, anajua mambo yote ambayo ni ghaib, na vile vile anajua mambo alimul ghaibi, anajua mambo yanaonekana na vile vile mambo ambayo hayaonekani pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhalika alimul ghaibi washahada al-azizu ar-rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ana nguvu vile vile ni mwenye kurehemu. Kwa hiyo katika sifat min asma'illahi azza wa jalla, wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa al-aziz wahdahu, na vile vile yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala bali ya kuwa ana nguvu lakini ni rahimun. Allahu yarhamu bi'ibadi, Mungu Subhanahu wa Ta'ala yurahimu waja wake tofauti. Kisha tupata jambo lingine, ardhu janib min shubhati al-mushrikin hawla al-ba'th ma'a ar-radd 'alayha. Mungu Subhanahu wa Ta'ala akielezea kwa mapana upande wa zile shubha za mushrikini, wale wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawla al-ba'th ma'a ar-radd 'alayha. Wengi wanahisi ya kwamba hii mambo ya kiyama si mambo ya kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akielezea ya kwamba qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Sema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakufisheni malaika wa mauti aliyewakilishwa juu yenu, kisha nyote nyinyi tarejeshwa kwa Mola wenu ambaye ni Mola mlezi. Kwa hivyo hiyo ni dalili ya kwamba watu watafufuliwa. Yule ambaye haamini basi aende makaburini, ndio atajua kwamba yaumul qiyama watu watafufuliwa. Na katika maqasid mengine ni ardhu mashhadi min mashahid yaum al-qiyama, na mashahid situations za yaum al-qiyama, mashhad al-mujrimina wa hum baina yaday Allah yaum al-qiyama, hali ya ushuhuda na miongoni yani ushuhuda wa yaum al-qiyama ni wale mujrimin yaum al-qiyama. Na khalqi insan ni katika maumbile makubwa sana, kama tulivyohusia katika badi'u khalqihi wa nash'at al-insan. Hata imamu leo akituelezea mambo mazito ambayo yanazungumziwa katika yani surat al-balad, la uqsimu bihadha al-balad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiapa kwa mji mtukufu wa Makka, na vile vile akizungumzia masala ya kuumbwa kwa mwanadamu kwa shida sana. Faqad khalaqna al-insana fi kabadin fi mata'ib, mwanadamu ameumbwa na mashaka, taabu kubwa. Ayahsabu al-insan, yuadhani yule mwanadamu tutamwacha hivi hivi? La, bali amewekewa mikakati na utaratibu na hudud na mipaka, lazima aifuate mipaka ile. Tupata jambo lingine ni dhikru ba'd sifati almu'minin, utaja baadhi ya sifa za mu'minin, wama a'addahu Allahu lahum min na'imin, katika sura hii, kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandaa miongoni mwa neema tofauti tofauti. Wama a'addahu lilfasiqina min nari aljahim, na yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoandaa kwa wale ambao watu ni mafasiq, waliokeuka mipaka, kueko katika watu ambao ni wa moto wa jahannam, kama ilivyokuja katika ayat zile ayat, wanadhiqannahum min al'adhab al'adna duna al'adhab al'akbar. Limadha?
la'allahum yarji'un, huenda wakarudi katika yale ambayo wanayoyafanya. Kisha tupata kitu kingine kilichojidhihiri katika sura hii, al-ishara ila Musa alayhi salam. Kuna ishara dogo kumtaja Musa, wama imtanna Allah bihi alayhi, na kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomchagua na kumneemesha na yeye kuwa Musa alayhi salam miongoni mwa ulul azmi min ar-rusul. Ndio bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akihusiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, subiri kama vile walivyosubiri wale mitume ambao walikuwa na azimio kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna auhayna ilayka kama auhayna ila Ibrahima wa Musa wa Isa. Haya ndio mambo ambayo yanatajwa kuhusu ulul azmi, na akiwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam miongoni mwa wale mitume ambao ni ulul azmi. Kwa hiyo tupata wamamtanna bihi ala salihina min qaumihi, na yale mambo ambayo yaliyokuwa ni mambo ya neema khususia ya watu wa Musa alayhi salam. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala akielezea kuwa Musa akiwaambia kaumi yake, isbiru innal arda lillahi azza wa jalla, hakika ardhi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, yurithuha man yasha, anamrithisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale ambao yawataka, man yasha min ibadi, katika waja wake, wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema ni kwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Min ja'lihim a'imma, na kujaliwa kwake katika zile neema wamejaliwa, yani Musa wa qaumi, a'immatan fil ardh, kuwa viongozi, kwa sababu imam ni kiongozi, na umma vile vile. Wa min qaumi Musa ummatun, katika wale miongoni mwa kaumu Musa kuna umma ambao ni wafuasi ambao wamfuata Musa alayhi salam. Kwa hiyo haya ni mafundisho ambayo tunayapata ndani ya sura hii adhima. Kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa fursa kuisoma kila wiki na ile siku ya Jumaa katika salati al-fajr, ili tuweze, yani kitabun anzalnahu ilayka liyadabbaru ayati, hichi kitabu ambacho ni Qur'ani kimeteremshwa kwako wewe ili mupate kuzingatia zile ayati. Kwa hivyo Qur'ani kusoma bila tadabburi haimkuzi mtu katika kuifahamu. Kwa hivyo tadabburi ayati na maanihi ambayo yametajwa ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwezeshe wenye kusikiza mema kuyafuata, tukiwa katika yani siku ya 19 katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, tukizungumza ya kwamba ni ayyama ma'dudat. Hakikatan tunaona juzi tulikuwa ni tunangojea mwezi mtukufu wa Ramadhan, leo hii ni siku 19 na tutaingia usiku wa kuanza 10 la mwisho. Na katika 10 hili Waislamu ulimwengu mzima watakuwa wanatafuta Lailatul Qadri katika kuomba maghfira na kumtaka msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuomba itqi minan nar. Na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe tumalize aweze kufanya khidma ya huo mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa ridwani zake, kwa ridha zake, kwa sababu kila kukicha watu wanazikwa. Jana wamezikwa, kila siku moja ya Ramadhan tunazika watu. Kwa hivyo hii ni ishara ya kwamba ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa tuko hayyun nurzaq, ikiwa tuko hai na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaturuzuku katika hali tofauti tofauti. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad
وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.